Date ni tarehe 30, 2022, mwezi wa sita. Nimekutana na ubwara hapa na Des. Hapa tulikuwa tunajifanya tumesimama, kumbe tulikuwa tuna chai sound fulani hapa ya venda. Hiyo sound ina sound hivi. Unapo unasikia kizunguzungu. After tumemaliza kuchai sound, nikachekea kadogi nikaona nika record. Na by the way tunataka kubai makali. Kizeka kwa movie. Na mimi nasema, "Make it money." Na watu wamejaa. Na boom tukafika kwa makali. Hapa Des ndo alicheza, unacheki anaangalia pay bill akalipa kila kitu. Kidogo kidogo tukakutana na Case. Washakisha shakende kende na kirudi tena vitu natema mwezi zima hata mwite Case ni member wa Philo ndo gang gang. Hapo bwana alikuwa anashughulika na receiving ving ving. Na by the way asiyetupendi pombe tuko tumeendea tukota moja juu sisi ni wafuasi wa Jakoya. Ndio kidogo jo tukuja na Case na hiyo kota moja ni yetu peke yetu. Kabidi Case ajitoe. By the way kupanda tuktuk hiyo ni footage tu. So sisi hawao na hiyo giza tukafika kwa producer Dev. Alikuwa na cook hapa hit song hapo. You got all Dago, bro. Bangi. Bro, wala wa bangi. Ndiyo kote yetu ubora katuchangia changia hapo kiasi. Hii glass unaona ni yangu hapa, definitely. Lakini juu unajua sisi ni wafasi wa Jakoya. So lazima ma Jakoya zitembee, so zikatembea, zikaenda chain. Alafu za Des zikashika kiasi, so Des akatuimbia hapo kangoma ka kitambo kazuri. Nasema sina makosa. Nataka tupime. Na gala. Mimi location sini west side. Hari up the west time. Sini party fiesta. Mangoko wako inadi some west. Na vile zimeshika. Mbuka za Des zimeshika. Kidogo tusahau obuar bana. Haya kwa simu sana kabili tumingili ingili kiasi. Awa nza late light na download. What is a late night hapo? Obuar na kufinja. Kwa nini jumina shinanga ni merudi kufinja kwa. Iyo ni uongo. Ale. Scary to pay diabetes. Na hapo dobetri ya kamera ilisha na yo message. Usipende sukari mingi.